Kwanza nashukuru sana kwa kunipa nafasi niweze kuchangia kwenye bajeti iliyoko mbele yetu. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Spika, nipende sana kumshukuru Mheshimiwa Rais mama yetu Samia kwa jinsi ambavyo anachapa kazi. Lakini zaidi nimshukuru Waziri wa Fedha Mheshimiwa Mwigulu Nchemba kwa bajeti ambayo kwa kweli mimi kama kijana najivunia na kama Mtanzania najivunia kwamba ni bajeti ambayo imeenda kuleta mabadiliko makubwa sana. Na shukrani hizi nazitanguliza na quote moja kutoka kwa Rais mstaafu wa Marekani Barack Obama, anasema, "Change will not come if we wait for someone or other person. We are the ones we have been waiting for. We are the change that we seek." Kwa mimi niseme jambo moja, kwamba Mheshimiwa Waziri, you are the game changer. Wewe ni game changer kwenye siasa ya serikali yetu. Kwa sababu gani? Bajeti hii inatubeba wabunge wote katika majimbo yetu huko tunakoenda. Mheshimiwa Spika, kwa muda mrefu tumekuwa tukilisubiria jambo kama hili, kuwa na bajeti ambayo ni inclusive kwa mawazo ya wabunge, ya mawaziri na wananchi. Ndio maana wakati wote waziri akiwa anasoma bajeti hapo wa fedha alisema, nimeagizwa na mama tuzungumze na waziri wa TAMISEMI, nimeagizwa na mama tuzungumze na waziri wa mambo ya ndani, nimeagizwa na mama niongee na waziri huyu. Maana yake ni kwamba ni bajeti ambayo ni inclusive kuanzia mawaziri hadi wabunge. Hilo ambalo nasema wewe ni game changer. Kwa mimi nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Lakini nasimama kwa mara nyingine tena Mheshimiwa Spika nikishukuru. Mimi ni bunge langu la kwanza la bajeti, lakini nilishauri mambo karibia 5 kama sio 4 ndani ya bunge hili, na yote yamependekezwa kwenye bajeti hii na yanaenda kupitishwa. Jambo la kwanza, nilishauri serikali iondoe kodi kwenye nyasi bandia. Serikali imepokea na imeenda kufanyia kazi. Nilishauri kwenye bunge hili michezo ya betting, kwa maana betting companies ziweze kuchangia michezo kwenye nchi hii. Budget imechukuliwa, imeingizwa ndani. 5% za betting companies zitakuwa napeleka kwenye michezo. Nilisimama kwenye bunge hili nikashauri gharama za bodaboda ni nyingi. Kilio cha mama yetu amesikia kilio cha bodaboda zimeondolewa toka 30 hadi 10,000. Lakini nikasimama kwenye bunge hili tena nikashauri viwanja vyote vya mpira kwenye nchi hivi viwekwe nyasi bandia. Rais akiwa Mwanza juzi ameagiza Chama cha Mapinduzi kuanzia sasa kiruhusu mchakato wa kuweka nyasi bandia kwenye taifa hili. Kwa niaba ya michezo wa taifa hili nimesimama kushukuru na kusema asante sana. Kwa sababu haya ambayo mmeyafanyi kwa maslahi ya watoto wenu, mnafanya kwa maslahi ya Watanzania wote. Wana michezo walioko huko sasa hizi wanasherekea kuona kwamba sasa mpira wao utaenda kufanyika vizuri. Lakini sio hivyo tu. Masuala ya betting companies sasa yataenda kuchangia michezo yetu. Mheshimiwa Waziri, sitatumia dakika nyingi sana. Nikuombe jambo moja tu katika wakati wako na wakati mwingine. Hayo umetupokea. Swala lingine nilishauri serikali iangalie namna ya kuunda ama kampuni au wakala wa kuruhusu vifaa vya michezo vipunguzwe kodi mashuleni. Mambo ya jezi na mipira nilishauri hapa ndani ya bunge, na nakusihi Mheshimiwa Waziri. Ninakumbuka una ahadi kule Ruruma sekondari. Ninakumbuka una ahadi kule Kengege sekondari. Kila mbunge hapa aliko ameahidi huko mashule mbalimbali michezo, vifaa vya michezo. Ukienda kwa Tuli ya Mbeya sekondari ameahidi vifaa vya michezo. Ukienda kwa waziri wa ardhi ameahidi kule Iringa vifaa vya michezo. Kila waziri hapa ameahidi vifaa vya michezo mashuleni. Serikali ione tija sasa kuwa na wakala maalum ambao sisi wabunge tutaenda kuchukua vifaa vya michezo kununua kwa punguzo, ili nchi nzima watoto wetu wasianze kushangaa kuona jezi wakienda kwenye mitashumta, jezi wapakutane nazo toka wakiwa shuleni. Kwa sababu kwa sasa kila mbunge anatumia fedha zake mfukoni hela nyingi kuagiza vifaa michezo China ili aende kasapoti michezo majimboni kwao.
Tuliomba serikali ihangaike jinsi, kama tuna wakala wa mbegu, kama tuna makampuni ya ranchi za taifa, kama tuna makampuni ya ndege, kwa nini tusiwe na wakala wa vifaa vya michezo mashuleni ambaye atasimamiwa na serikali, na hivyo vifaa vitakuwa vimepunguzwa ruzuku au vimeondolewa kodi, ili sisi wabunge iwe ahueni kwetu na watoto wetu waweze kupata vifaa vya michezo vingi na vya kutosheleza, na hatimaye michezo ya nchi hii iweze kukua. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi sina mambo mengi sana, na niwaombe wa Tanzania kwa haya aliyoyasema waziri, tuunge mkono bajeti. Hatuwezi kujenga nchi kwa kufurahia tu kodi kupunguzwa. Tufurahie kujenga nchi yetu pia kwa kulipa kodi kwa wakati na kodi ambayo inastahili. Kwa hiyo mimi niwaombe wa Tanzania kokote waliko, yeyote anayekushauri uilalamikie bajeti hii anakupotosha, kwa sababu nchi itajengwa na wenye moyo, na wenye moyo ni Watanzania wote. Kwa hiyo mimi niombe tumuunge mkono waziri, tumuunge mkono bajeti ya serikali, tumuunge mkono rais wetu. Ameonyesha njia, ameshirikisha mawazo ya bunge walio wengi. Wakati ni wa kwetu sisi wabunge, tuende majimboni tunavyoondoka hapa tukaisupport bajeti hii 100%. Kwa lugha za vijana mjini, waziri wa fedha na Mama Samia wameupiga mwingi sana. Kwa sababu gani, Mheshimiwa Spika? Leo hii hakuna bodaboda atapiga kelele kuhusu mambo ya bodaboda. Hata traffic wenyewe ataacha kusumbua. Shilingi 10,000 ni reasonable, kwa sababu kama basi liko napokea watu 30,000, liko napokea watu 30, liko napokea watu 60 analipa 30,000, bodaboda anapakia mtu mmoja analipa 30,000. Ile imetuonyesha kabisa sisi ni watu aina gani. Kwa mimi Mheshimiwa Waziri, you are the real game changer, na hili Mungu akubariki sana. Mheshimiwa Spika, sina mambo mengi. Asante. Asante sana.